Habari, karibu Carol's Kitchen, na kama wewe ni mgeni, subscribe, na kama ni mwenyeji bonyeza kengele uwe kwanza kuangalia kila ninapoposti. Na leo nawaletea recipe jinsi kupika sosi ya mayai tamu sana. Kwa nami mpaka mwisho. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na njegere, uwe na vitunguu maji, vitunguu swaumu, ghee, mayai, nyanya pamoja na viungo vingine. Nimeandika hapo kwa sababu siwezi kuvitaja vyote. Na ukishaweka viungo vyako utaweka sufuria yako na utaweka mafuta pamoja na ghee. Nimeweka ghee ni katika kukata harufu ya mayai ili uweze kupata harufu ambayo ni nzuri. Kwa hiyo sio lazima. Utaweka vitunguu vyako na mimi nimekata vitunguu vikubwa viwili na utaacha vipikike na vikianza kutoa harufu ndipo utaweka viungo vingine. Baada ya vitunguu vyangu kuiva kama hivyo, nitaweka kitunguu saumu pamoja na curry powder pamoja na pilipili manga. Baada ya hapo utakoroga na utaacha kama dakika 2 viungo viweze kujipika. Na ukikisha umekoroga pilipili yako imesawazisha. Baada ya hapo nitaweka nyanya zangu 3 na nitakoroga. Kama utataka kuweka tomato paste ni sawa. Baada ya hapo nitafunika na kuacha zipikike, na nyanya zako zikipikika kama hivyo utaweka njegere na utaendelea kukoroga. Pishi hili ni la haraka sana. Kama hauna mboga ya haraka na unayo mahitaji unaweza pika na ukalia chakula chochote. Utakoroga na utaacha njegere zako kama dakika 5 zijipike, na baada ya hapo utachukua mayai yako utaweka, na ukishaweka utakoroga na kufunika kama dakika 2 maji kwenye mayai yaweze kuisha. Na baada ya hapo utafunua na yai lako liko limekauka, utakoroga taratibu, usilivuruge sana, na utaendelea kukoroga ili lisishike chini. Utaendelea hivyo mpaka maji yote ambayo yapo kwenye mayai yaweze kuisha. Kama mnavyoona mboga yetu imekuwa na sura nzuri na inapendeza. Unaweza kulia chakula chochote, wali, ugali, ndizi ama kitu chochote. Na baada ya kuiva kabisa kama hivyo tutaipua na kuweka pembeni. Kama mnavyoona mboga yangu iko tayari, nimetumia dakika 5 kuipika. Na nitaiserve kwenye bakuli na unaweza kulia chakula chochote na ukapata mboga ya haraka. Basi leo ndio lilikuwa pishi ambalo nimetaka kushare na nyie. Msisahau kuangalia video zingine. Bye bye.